yani kama nilivyokuambia yule demu ni demu wangu wa kitambo sema ile mazingira kumpeleka guest nini ndio yani kama nimechoka kwa shamba sasa sikiliza wewe kila siku mimi nakwambia wewe Kaboma tafuta chumba upange lakini kila siku unakuja mimi unaniasiba chumba eh alafu nikikwambia masuala ya hela hutaki kutoa sasa sikiliza leo usinipe 3000 usinipe 5000 nipe buku. Sikiliza mimi nataka unipe buku kwa sababu wewe Kaboma kila siku unakuja hapa kwangu unachukua chumba alafu kuhusu swala la hela kulipa unakuwa mtiani nipe buku. Shida unisikilize mimi buku nakupa au sio batana sio buku nitakupa 5000 baadaye lakini nishafanya mambo yangu mimi udem nataka nishamdanganya na geti aje hapa tufanye mambo yetu nini afu baadaye mimi nitakucheki wewe usiswali mimi sikujui Kaboma mara ngapi umekuja umechukua chumba huko alafu umeondoka hujanipa hela eh. Sasa sikiliza au basi sikiliza kama hiyo unaona ni ngumu mimi nataka geto na kugea ila uje na mashuka. Sasa mashuka ni mashuka si hapo si uje na mashuka tu Kaboma kwani wewe kinachokushindwa ni nini wewe si ngumu kutoa hela eh si ngumu kutoa hela wewe jamaa sikuzi mambo ngumu kweli sikiliza basi ni digia jalo katika sawa nitakupa utanipa kweli ndio mimi nitakupa sasa hivi 5000 baadaye haya eleza shida yako sasa na kusikiliza shida mimi nataka ghetto maana umeshamwambia mtoto nina ghetto sasa hivi mimi nataka nije kwa kumtumia kama mtoto wangu nimalize na kujimilikisha eh kilaishi tu kwa muda kidogo sasa sikiliza mwanangu kwa sababu wewe ni mwanangu na ni mshikaji wangu hivi nitakachokifanya nitakupa kile chumba changu kile cha nyuma kile ambacho nilipangishaga ila sasa hivi anakaa mdogo wangu. Sasa kile ndo nitakugea. Ila sasa kile chumba kina mashali. Ina nini? Hey! Mule ndani kuna choo. Ila iko choo sitaki kifunguliwe. Sijui umenielewa? Naelewa. Sitaki iko choo kifunguliwe. Na kama kikifunguliwa kitakachokukuta kama mimi usitoka ukanidai wala ukanifisha na kitu chochote. Sawa mimi nimekuelewa. Sijui umenielewa? Nimekuelewa. Mimi nataka mimi fungua na ila jelo yangu ni buku tena sio jelo nile nimegaa. 5000. Ni kweli Kaboma? Ndio. Usio unanipanga? Sikupangi. Asikilize. Unapokeaje hiyo funguo kama mtoto wa kike wewe eh? Wewe una akili timamu wewe? Achukua funguo. Atia mfukoni ondoka. Sawa naondoka. Jifue kweli una hela wewe? Sina hela. Basi sikiliza niachie basi hata saa hii. Sina bana nakuzungumza. Okay nenda bwana Kaboma. Mimi siku nyingine usije ukaniambia masuala ya ghetto wewe. Tuanze kuimba kolasi tu. Ngong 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 ngong. Oya oya. Anuari hapa, anuari hapa. Tuna mageto yao. Kama ile anuari alikuwa anagonga. Hey! Si kwetu kingitu ndani anagonga. Anagonga. Afu yule niko na sosi naye yule. Maana jicho moja lako linakengeza. Afu yuko ndozima. Jicho moja lenzi yake, unajua jicho la kengeza, yani ukiendea kama bomu. Ila lenzi yake ni hatari. HD. Atakuwa alikuwa anapiga chapo yule kipindi kile. Kwa maana vumiko alikuwa hana. Kama tunyanza vitu kagonga kanga kanga
I'm going to go to the house. Bana wewe mwana mvishi hujataka ubishi wako tu mpaka leo.